Juzi niliona huko Mombasa, rais anaita viongozi, anaita Raila, anaita Kalonzo, anaita sijui Gideon, anaita Waluya watatu, anaita Waparanya, anaita Wetangula, anaita Musalia Mudavadi. Sikuona hata kiongozi moja wa Mount Kenya. Itikabaki yake kubira muturi. Etuwa. Kikekuwa, agekuwa hata kushira ne kuthuri yae. Aiko nako kuwari, kabaki yake kubira sesu. Kanakuwa muturi katuko. Kanakuwa patrida wa Akolino East Africa mwe simua kaleba. Lakini isio mzuri, unaona viongozi wamepaledua wale wote, hawezi kupata kiongozi hata moja wa eneo la Mount Kenya aseme mimi niko na huyu. Kaizo tulishia njau.